Nataka kusema hivi. Kwa hii story ya Shakahola. Kwa hii maneno ya Shakahola. Mimi mwenyewe naweza sema kwamba maneno ya kidini ama maneno ya religion siwezi ingilia sana kwa sababu sielewi sana na sitakagi kuingia sana kwa maneno ya religion kwa sababu hiyo ni maneno ya kiroho. Mimi mara mingi niliona Ruto na nimeona Ruto sana akiwa na Mackenzie, picha zile niliona. Nimeona akiwa na make, akiwa na campaign. Na ikiwa Mackenzie ana makosa, ni Yesu mwenyewe inafaa ashuke, aingie kotini, aseme kwamba wale walifunga. Ngoja kwanza, wewe si comedy. Wewe utasema yako hapa. Wewe utakuja hapa useme comedy yako. Yesu, maneno ya religion ni maneno ya kiroho. Ikiwa Yesu mwenyewe atashuka na aseme kwamba wale walifunga hawakufika kwa Yesu kwa sababu Mackenzie ameambia kwamba unafunga kwa Yesu. Ikiwa mtu alifunga na Yesu mwenyewe ashuke aseme kwamba wale walifunga hawajanifikia, hiyo ni sawa. Kuconvince mluya afunge na akose kukula sio kitu rahisi. Kuambia mluya akose kukula na akose akutane na Yesu na akubali na akose kukula, hiyo sio kitu ya rai. So huyu jamaa kama aliconvince watu wakose kukula wakutane na Yesu, sio atujui kama alikutana na Yesu ama wajakuta. Na ikiwa wale watu wanazikwa ni kweli kwamba Mackenzie ndiye amekuwa kiwazika, kuna kuanga na burial permit. Ni nani amekuwa akimpatia burial permit? Ni nani amekuwa akimpatia burial permit? Ha? Hiyo ni swali nimekuwa nikijiuliza nikakosa jibu. Kwa sababu hata babu yangu tukizika tulikuwa na burial permit before kuzika. Kuna authorities, kuna assistant chief, kuna chief, kuna dio, ikiendelea hivyo. Na wao ndio wanaandika burial permit. So kama hao watu 100 and wamezikwa bila permit, ni nani amelala kwa class? So tusidanganywe kwamba oh, watu 200 wamepatikana wamezikwa na bado wanatafuta wengine. Watuambie ni wapi, nani alilala class, ama ni nini maelewano ile walielewana, ni wapi imeharibika ndio sasa wakaamua kutoa siri ya Mackenzie. Kwa sababu kwa video tumeona Mackenzie akisema kwamba kitawaramba. Na imelamba kichwa ya Ruto mpaka sasa hivi nywele hakuna. So far sasa hivi nywele ya Ruto imepotea. Na mwili inaendelea akikuwa mkonde. So hii kitu inamramba. Na alisema kwamba itawaramba. Na bado anaendelea akiwa ndani. Na inawaramba. Serikali ya Ruto tumesikia akisema iko na mpango. Ikate watu pesa ikipanga na vijana wafanye mjengo. So hiyo mjengo hiyo mpango ni order. Imefika 6 hakuna swali. Time imeisha. Sasa tudanganywe tu. So mpatie nafasi ya ulinzi. No no no. Mingi sana. Ni sheria ya bunge. Ni sheria ya bunge. Kenya anajua. Kenya anajua. Na ni wa kitambo hapa anajua hiyo kitu. Okay, mimi namalizia nikisema kwamba kuna pahali serikali ile iko kwa uongozi imelala class. Kwa sababu maneno ya Mackenzie na issue na maisha ya mwanadamu sio kitu ya kuchezea. Uwezi kuwa unasema kwamba oh serikali inafanya uchunguzi, oh watu mili zinatafutwa, na tunataka kujua kwamba hizi mili ndio ifikie kiwango ya hii 100 plus. Ilifika namna gani? Kuna wakati 2019 Mackenzie alishikwa na akaachiliwa. Ni nini leo imetendeka ndio Mackenzie sasa yuko ndani? Yuko ndani. Asante.